Nataka niseme nawe kwa habari moja katika Biblia zetu, katika kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 15 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Kwa yule anayeandika Zaburi sura ya 15 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Alafu Zaburi ya sura ya 11 mstari wa 3. Lakini vipo vifungu vingi ambavyo sitavisoma vyote. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 3 na 4. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Kitabu cha waraka kwa Warumi kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza, hiyo maandishi yanasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yako katika kilima chako kitakatifu? Weza kaitwa Bwana mtazamapo na mwangaliapo, iwe ni usiku ama mchana, anaona ndani ya moyo wake, ipo mbegu ya ile haki, ile mbegu ya utakatifu, ile mbegu ya unyenyekevu, ile mbegu ya utii, ile mbegu ya uaminifu, ile mbegu isiyotaka kutenda dhambi. Bwana anapotazama ndani ya maisha ya mtu, anapoiona hiyo mbegu, ndipo Bwana utamka, Musa, Sarai, Ibrahim, Henoko, mtumishi wa Bwana. Bwana amekuona na umepata kibali machoni pa Bwana. Mtumishi wa Mungu anajaribu kuulizwa kwa maswali mbele za Mungu, anasema Bwana anatulia, ni nani atakayekaa katika hema yako takatifu? Ni halali yangu, ni nafasi ya kwangu, ni kibali cha kwangu, nimekubalika machoni pa Bwana. Mimi ndiye hili kufanya maskani yangu katika kilima cha Bwana, kilima kitakatifu. Sikiliza, Musa alipokwenda sana Mungu wakati mwingi kwa siku 40 mchana na usiku akiongea na Bwana tu, wakati Musa akiwa mlimani akizashukapo mlimani aje azungumze nao, ndipo na wao wanapata kibali machoni pa Bwana. Mtumishi anaanza kwa kuuliza, ni nani atakayekaa katika hema yako takatifu? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu na kupenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kupenda